Assalamu alaikum matukufu mdonge matangazo ya URTC. Mwelewano paraniha baina ya mji wa Itinkudi na Mtamdu mijimili ya hewashili baada muda mwingi wa kaharuma mavu mwelewano. Egypter shirika la ndege la hensi ya Masri haruma mfumo ngalijodoka na ndege mbili za wafanya hazi bantiju hamwando. Spore FC Shuanine Olimpiki ya Moroni ndo abuwa zintabuhoza mwandu zehe championa shaho mpira wa mdu hadaraja ya hoandu washe na zinu mungoni mezi madamshinzi za imisi taarifa habari ya hatu ya imakatiano. Raisi wa jamhuri harajai bantiju lejio la hemfumdarinu baada brenga funvu iho Bruxelles harmo mkutano wa sita wa hezenti za homoja wa helibara la Ulaya neza helibara la Afrika. Mkutano ikao ubulu tarehe 10 mfukare ya Fevrier ukaza kifu tarehe 18. Harmo mkonti unu ikashwabaha imadhamana wa mabara yanu yomaili wabadilia na fikra juma miva minji holara ngomva wa hifadhi ya amani ya mibadiliho ya hawa mbasa wa yankiba harmo ya Afrika na madaza saya. Umwaswili wa rais ya Zali Asumani harumweshi wanza shandegesha matoifa halahikiwa ni madhamana mbali wa hedaula ya muhafidhu helisi walangazija madhamana wa marengo ya kirania na marania wenji wapangi haeze jani buzonti. Mwenyezi Mungu ajalia hawasila amani rifurahi waramona ngari na yakinukanga garjuhunda marunda haukaharanzia wanana mara iswa he Europa pia ne mara isi wa he Afrika yabo yongene so shewo shaukaya rais wa hatu ngujorini ka faida hakakaja paroro habure ya rejei bure shayo roha ha proje harejeina proje wenge abo watu yende tamaruloni yoka ensinge jokaruma maendeleo ensinge jokana faida maudu hakaba nulewo karnato hunda lewo maudu ngalewo kakarjaja lewo hazibala lewo shamadu garjuhunda Venge yonde de toma ya rulonio ukaya gurini ko toma ya ukensinge joula wa harumweze tabu zilio ze krizilio kaujabanu husu Algeria onese ukaya warupia wa himida rais enti himida rais heze ndongo njema azifanya wensi kawati wakati wanajua ukadingoni mwa ndongo njema haina mdu kweli ukoe hanza ensi geladhimuyo ya hime batina ukangu nyuma mruwaro hombi sha wandu pia wahimi asibabu yezendongo njema zilo haruma enti mana bafanya changement zinji ngabo etabu ilo haruma ulemengu kamili shayo pande wa mwendelo wa development infrastructure zenzi yanezendongo za lazima ngazifanya abengere shukuri ESF kungumanyo la he Afrika ya jwalohe ya lishuli hanao ni amani no salama ya andali ya mkonsi mfumdaru yunu Moroni wakana makswada mshinzi ya fanya mjimliso waheze barnamaji za hazi wendelianizo na uonesa zefaliki walonizo za utanziani za hemakati ya jao hefaidanku ya hifadhi ni amani. Halidi mzuri ni mapicha ya Salim Zarkashi. Unumkonsi wa hazi waandaliwa ne ESF kungumanyo lahe hifadhi harmaye Afrika ya jolohea ikao waunsanya mavamana wansi 12 ikao mengonumizo de Comor, Rwanda, Ethiopia na Kenya. Ne makswada mshinzi dohuja wajadidishe maarifa ye polisi husu zehazi za hao ne maudu ya hao. Hunu mengonimu warenga fuvu hahakikisha ya ukaya omkonsi wa hazi hunu gona faidanku kabisa hawekao ngaujutsongeza ye polisi ishinde idojikimu harma zehazi zonti. Wafanyi ha fikra ya ukreye base de données ya urassemble connaissance ya hema polisi wa hezi ntizo hamade namna mjua ukaya ya objectif ya ESF ikao ikansi ha ya Afrika ungulo anko a 5 continents ha uprepare force unie ya he Afrika ikao ikansi ha composante raro ngabo composante policière ngabo composante civile ngabo composante militaire za composante hizo zikansi haenda zafanya force unie de l'Afrique pour intervenir au cas de besoin dans les pays de l'Afrique. Opande wa Colonel Ali Mohamed Robert ikao woi mengonime madhamana wahu wahe ESF haonesa opando wa hahe ukaya omhimu wa zinzonti de amani haki na noba moja. The purpose of the PPOC workshop is omhimu hatu do utaha ye amani ne hifadhi harma zinti zahe ESF zonti are fundamental and considered very important by Denmark.
baada ujo ukamilishiha omkonsi wa haziunu nga ujo tsongeza ye polisi mkomor yashinde yadojithanabahi holihondeze hazi za hai na vandu bwana wabonge emavamana wahewiza rezo wa habari za ndani wajiamwa tayari ya ufanya hazi ne makungumanyo yonsi ili ibasauhe ye polisi ya hiyonsi. Le shirika la hawani Egypter lisa landisa zihazi za halo harmoshi wanza shandege sha mataifa rongo ikawange thubutisha haukweli wa mshirikiano parhanao baina ya Masri na Moroni mahsus harmumva wa matembezi ya misafara ya hawani na ya baharini. Alia uwa yubabdalani mapicha ya Ibrahimu Mkababo. Baada mahadisi menji ya njiao harmo owanzani baina ya hii Komor ni Arabi Saudite hamshirikiano wa hao nele shirika la Egypt Air haniaba ya wendesa usoni matembezi ya Komor ya 2000 zihakikisha home konti wa hendegi ya Egypt Air harma yeshi wanza shandrigi shama taifa shamoroni Prince Said Ibrahim. Ndege inu iko ujaisahilishe ya misafara ya Komor baina ya dunia haubira Leker, Dar es Salaam na Paris. Hadaraja ya mabiria jana na mengo minne na wanne. Egyptero wakawajavanu fanya mahadisi menji waonana nasi kirasmi warambia ukaya ngoendao warejei sazinu zijiri muhimu ya hatudo kaya dudunge siasa ikao ihansi wa rais wa daula ya ubua masiwa ya hatu waje mashirika menji volinu ngejuju havanu henda Leker directement halafu mrudi ngejovira Dar es Salaam irudi Kensi Moroni jo Moroni henda Leker. Barnamaji kaudo ibalia dokapa ke volume 2 hena mfumo de mbili ne juma ikamgwa benzi banda halafu banda Leker bungwa hibenzi ngabo munganyo yiho wahenda arma dunia kamili wendao Ulaya wendao Asia wendao hena mahala mrajo kanzane. Ndege ino ibali ya ujumbe wa wandu 25 watendelwa ni Dr. Bandar Ben Fahad mingoni mwao ngaboe matajiri na madhamana wa mashirika wa miva menji ya maendeleo hama demiva ya husu yendrege banki na loteli nga wadhumani yao wajiwabaki harma yensi ili wabue hazi za wendesa usoni ye matembezi. Wandu rasmi maofisiel atawaswili wandu wa ubasawa yankiba yani rirao entrepreneur au investisseur harma miva yonsi ili wajaone namna ya ushinda wasaidie Komori ulawana na ifikra ya Mheshimiwa Rais Azali inoyai vision de l'émergence à l'horizon 2030. Dino ngelinsini mwa shivuli shaili garabu na imuhu ili garabu de Dr. Ahmed Abul Ghaid abakautekeleza sintosa parce que ulawa yao huwaje huno bila shaka wajaha amri zaili garabu wajiwaone wasaidie Komori harma mivabali nambari wa yabasawe uno ushinzi muhuwa he serikali banda hazizi njizaendelewa ili omshirikiano uno ufuzu dowombe ya omshirikiano unu udumu zijanibu zombili wahundane neze faida za hao. Leo ni taarifa habari unisauka shirika la Kishin na CGC lijamhuwa tayari ujoringa funvu harmoshi wanda shahazi shaandaliwa ni IMP shirika la taifa lishulihanao numbu hazi na unumkonti ujoka utanganya madhamana mbali na mbali wa mashirika na luzi ili hawadzima wafikirie ya maudu ya hombasa uo wahe mashirika. Marabemji halali tushikiria au déplacement ujaka mwelida halini mshile mjuezi compétences zilo mwelida amamona nuhamada unu nungu nishao zila entreprise ikao gizuhambani ikawa shindi waja wa participer fikiri kawaja wafanya échange wandu wajo shinda wa nécessité compétences ici par exemple CGC des compétences za tunangura haja 2014 slogan shindi réaliser hazizinji ngabo za dishondo ngabo za infrastructures de route harmazi hazizo shindi ripanga pas mal de employés harmo société watu kauju ngabo maçonnerie ngabo ma conducteur ngabo ma agent administratif ikao ngabo nungu kawa tukauze rambu wa haja sur le terrain wa panga harmalida donc afikiri au ka tena zile entreprise rahaza zushinda za buhema so habu
na zilazilo haju par rapport nasi kanga si wazima hamumu na Muhammad Aunu wandoajo profite wala watsanganye échange zingi zijoka benefisi fikira hangu mimi najitekeleza harmo na nyasi hama walo harma za entreprise ikaonga zi rambulao ngabo so rambula sijowapa hawinji watengele wafanyi hamadasi wajia participer harma ye salon on wajiwa découvrir masquino wakati on wakansi wa hadisi au on nao on todo découvrir za nyumeni. Msomo ya Wizara ya Ulezi wa Taifa hawetlia usoni madhamana walone jukumu ya barnamaji ambao bundo la malezi ijimiza mkonti ya mfumdarini honmoroni wajadidisha maarifa mafundi wa wakilio baadhi za koleji na lise jumwe namna ya kubarikisha msomo wa hawana harmwe fani ya fizik na shimi. Nardunge melo zaidi wajima na Azihari Mbaye hawiyashema picha ya Salim Ali Ratiraka. Muda mfupi banu ye majaka ya tuna madauzo haruma mva wa fizik shimi na science ngajo kaza kifu zinudizo yaonesa ye mwanzishi jimla ya Wizara ya Ulezi wa Taifa rahai jabu wa kirasmi wa mkonti wa haziunu ye misomo hanzia za madauzo inu zinu mwengoni mweze hazi za he barnamaji bundo la malezi ya harimiwa malinenti ya Faransa ho wasto wa idara ya maendeleo ya henti inu ye mafundi wa hezelisi na koleji wahundeshwa bahasha he barnamaji inu mafundo universite na wanuamba wa mapedagogu do warenga funvu haruma mkonti unu zariro hao haruma lijaka la hale wandwado somisiwa ye science ne physique hava hao wandu kasoma lijaka hilo shawa hunde taratibu tena ya kushinda wazirumie zila wasoma haufanya ze experience haruma ya mivabal nambal la map yo fondation vokao dole na jukumu ya funisom somo unu ngenga ringa weisho bashino rwashikurie umjo hao banu ukarindo tukufu wa ulahiki ma esper ama madame Fatima Rahmon na Adeline André ma esper wa jabana skole unu ili wajewa wafanisom somo unu bokomsomo unu uhusu lisenne na koleji 15 zaki daula ulawana no wende sawa ya misomo inu izana za uruhusu wandu wafanye malauzo ngizo tayari zijo uruhusu warenga funvu haruma ya misomo inu wafanye zihazi he namna ya ladhimu ulawana na Adeline André zamana mzima wahele chama lambu aome ala pati la Faransa baada ya misomo ijuka za kifu shangwa jodo rejei iliwe wona inamna zihazi zendele yao haruma muda utumfubi. Ya waziri wa helibundu la enti Afretan Yusuf ne wahezi habari za ndani Fakridin Mahmud wazuru nyumba jomoha harmo mdawa kule Moroni ili urambushiwa ni namna ya ajali ya jiri shabaha wajao ho amrisha embidia he nyumba ya baki ijomolwa pia ilivukisha walo karibu mwiyo na ajali nziro. Alia uwa yubabdalani mapicha ya Ibrahimu Mkababu. Linu jumba la jojomoha watina ukayensi irindrinda likana dari mbili nilo lihe ya omra wa kule upande wa garaji mrikao ya hatwari ili yongilo karibu na lekoli na nyumba zinji humabavuni yunudema na ikao zihadhari pia zirengwa ni serikali ili lidangusiwa kabisa almuradi kuyakuza na ujua ukaya ya nyumba inu kejaka ya timuhazi services za security za kozepu waja sur place waja wano i danger ya présenter note en conseil interministériel on esa i danger manange jomba nyumba yenu nge karibu na liko libiwa jau na malahotano ya Zingiza i conseil wa renge anzima ya u mette tout en œuvre tai nyumba yenu ije igomole pare tongeze wanata wajua warudi likoli biwa jau na wanroenshiu bavuni watawe na ajali ya kamba nyumba ijekenti tuipulie tena ifanye ajali nyingi wakazi wako wenze ulunga i sharia menge na ikodia urbanisme nge clair ne samba ne kama nge tsawa wa nyumba tsaka yonti lazima mrabile armoi services za la mairie
avole ni rongolomba permis de construire izo wandu watanabda hizi hazi za nyumba yinu kasjaste otan la muabundo wala dhimu wala kaljaka na yeruhu sala hele bundo inu yamba ao haluha ya shifaransa permis de construction zinu zilisa hasara owenyi harmo mji wa Nrude ambako wanji ya itiso shamabungu ikawonga njiao harmwezi walo ama emakatiano endi daraja ya njia mjini na harmo bando za miji za hebavu ndongo ikao geshangazao kabisa imaraia holi bungulinu ngilo jumwa hula haini tunku hata isababisha ezinyama ngazijifiao habo zitohunda tunku zahala. Leonsi huyararu rijuha rihundru wandu wendao haruma hususan wendao haruma zihonze wahundru homusizoni domikabala homji lebunguilo harumae kunu domala landisa walona ziunga ikao walimi wawala trama wawala mhogo linji ya tena harume ziunga ngalilawe ziwalo hizo na weka ikanse shiwalo amafano ikansi le trama lo umenyeha lokali rende jetsen abo hizo mengoni mwezo raju hanza waje madokteri waje wa analize ekakalisi na sumu haukaze mbe abahazo katsunda mbainduza halasha tujuru ngwadao nimbabi yabakisha imbatunku abonge abo zitohi abahazi tohima abonge abo rasire rezinyama bahi mbimea yendomea anile tunkule ndomea shatsa linuli homba akabati mru onomba yutunku abahanga monao heli enti haba tere wa video WhatsApp mabibia to kondo kanda zino shimangamba sheni hizo fenomeni ziko kirizi jiri makati yoka fenomeni yoka periodique yoka fenomeni spéciaux yoka hizo fenomeni zijiri uhabaha shaka zia paroji kuzamba ka hunu komori mpaka da baha karja parojua fenomeni hamadi yajiri sha mangani hoyo ukiri nokaweza ribakisha baha dondara tundendu rijue exactement zinusheni hindi akayo mkin shaka yanu zindazin kwamba no miswafu wa Mungu wale la stade miswafu wa Mungu yana stade development yana stade ndaro donc stade handa ni ukandio mkinaika mabungu heliyo shambosheni donc ya juja après developer moi stade zadunga ba tajere nde miswafu wa Mungu wewe o izo mi tsansa wala murifanye rishinderu jua ndoka eskezanu ndizo jukazin larvo za papillon au zinu larvo za hindushindwaji au zinu sheni carrément sheni zikojo minya yeziwado abaha ngasi kabula o shidarmambenka isho hindu fulani shamagala murbeheze watala muhatu armaiho ndo waone ndo jushida warambia après jeritwaliri jue eshinu hindi exactement baha kana ujora menga ngao mesure gara hare jajue phénomène buyo raelewa phénomène ngedo juu tsongeza shinde renge mesure komori karja porunda phénomène yani yakana jirma haku hamad heli yumkini shawa tawana na mvazwa lo limité ino jojo raelewa tena kazi unizija hazila rambao ze conséquences za changement climatique ze conséquences hazo zo mkini sheka hada harmai baada tena hiziwalo mshikobo dhuhiri mabibi hau mabungu ya tukaya makatira kanayo shomkiri dhuhiri he no rambao changement climatique Ngani leo ni taarifa habari ulawana na habari za kazalaia ya ukai jundu idiro shioneha ya ukanga joka vumia zenti za habari hindi zenti uzinu ya mudiru wa kitekniki wa idara ya utunda emilenje haonesa ya ukaya she jundu shinu ya makatianu shivirili ya harmalesi wala bushini na larinyo na halesu alalinu nguparo wandu wonti wakejuma urenga ze hadhari haujihifadhi maswaya hatu yomane kayati harma danger ya cyclone tsoka yonsi na harma makati ya mvua za sihazi madehili ni kozamba ni bahari al-Hindi ngabo cyclone virao ikawa de cyclone yatsangu harma au mahauna harma saison ino ikawa cyclone yo hamba eminati donc cyclone yo e trajectoire dunga ngetongo dunga e trajectoire hama de cyclone batirai
presque mioyo donc kitsubiri harimo maswali hatu shange birao baina ya hesha isiwa sha la Réunion na Bushini wandu na watsirenge information zibirao Bushini au zibirao la Réunion wandu washanaliza hunu kana Komori ngasar macyclone kozemvo rujozi parisa harma semenino hunu Komori amabondo da hunu Komori maso hatu hunu Komori izomvua za he saison ya sihazi shaizo timvua ikao zija he cyclone yani bahari ho kaimenye yo hata basho kabatsi cyclone bahari yo jomenya he makatiana ngejo kiruro hebanu o birewende shindini wanzendo apashie uhunde bahari ngiyombi shaya ladhimu harmo Komori no wandu madunga wadunga uze bahari iladhimu kabla ya uenda uringa bahari wandu wa pare harmale dahola anasem baada muda mwingi wa mji wa Itinkudi na Mtamndu mijimili ya hewashili wakajihundra harumo mavu mweliwano emakatiano ya amani parhaniha baina mijinu yomili. Hafla rasmi yaandaliwa humnasaba unu harumo mji wa Itinkudi ya 2000 na katiba la kuthubutisha yauka ya amani haladara litomhono baina ya hizi janibu zombili. Wakahadhir madhamana mbali wa hensi mwengoni mwao ni waziri wa mahakama ya procureur wa jamhur mawakala wa gendarmerie ya taifa na wahuamila wa hebavu ya washili dimani. Nurdin Said na Ahmed Nasor wakahadhir kwa ziwa ndio katiba lino la fanyisha no walwali fanya na memona tasindoba kalifa ni wanduo jawana wa lino katiba la ukadimia ya mabaya mbali na mbali ya joju wa udhuhiri ulaho mipirani ze ardhi hau harimwa imisanganyiho ya mijionsi ya hewa shili waliti ya mhono ili udungana harimwa amani lipangwa neshe ikao sha amani sha hewa shili ilambwao gobala salama zinu baada ya suluhu baina ya homji wa Itinkudi na Mtamndu iparihaniha baada mezi mingi ya umani wahaja hanzi ya zansabu hoza mpira wa mdu kubalio izo marwania sha odora biokaya eni afanyanaji hampira na mtahi na nesukwa joka mpira na mbehedema polisi wake yao watewa odendu ya afanyanaji wa mdunge shabtije mlita magari o tahamdu ya radadai to mtu ningemda je ilana tiajana awezi tabijoka pose bijoka franki pasojo ka leo wo joka janezero ko gendarmerie lo nchi chati de manda kesulu minuri kiwani to mtamu pia kama watu wajirina mana mtamu kweli ni orasirikali au ni orwati na mtafadhali ndio tuwe malaika wa ndani jembe babashi ya mzaya mafunge nenda shati jembe kama hamchi wabedu ngwate yi ike komkontira kansi mu ne islam ya parigana ridunga lesino aluza tu kawo majirani owaluza owanzali zopia zija asababu ya osira amali zinji zipotea ujumwa wa umani baina ya Itinkudi na Mtamndu vanudo vahanu ya waziri wahe mahakama yenda na upara imavamana wahe mijinu yomili wahundani na mashawiri ilize hasara zibunguze kwezi watukufu na mkerani na mtafadhali ala kul hali zenye mazakulwa makayamisi watihaki tundo mtotole manakoni shoka mwanado kwa bana awe sherekea kwa jaba rama ukaganzo sote pia angalie namna rushida rekebishe bali ze maliza fadala bila ala kul hal wenyezo kwa baadhi au shashi abudu baadhi ni yao ndio kabisa zile kingine heda ndio kwa sana khairi ya jamii yetu. Sport shampira wa mundu shaho wanduwashi ya daraja ya helisi walangazija shisa shinjia nziani ya mfumbili inuye Panasco ishindi ya Volcan hamagoli mararu kwa zima. Swadri Said. Imachi ya kahensi wa mamkini hai ke machi ya ujerebu mkabala walichama la Volcan hunu kaza mkinishi hena mna hiyo. Mana hunu chama la Panasco hunu hena mna kao duarenga imachi ya mionomili washindi watoa ushinzi mbelu walichama la Volcan ini hamagoli mararu hamoja. Mwenyezi Mungu arisaidia shindirto wa ushinzi hamachikao karjaka ujihanti kangarjo kwa wirenga hakainu kipi ka urende bohao wende wareme mararu kwa zima pole or kanzaru onese watonia neze mayora vaya
ya la mararu ya tijirejeze na hunu ligol la handa loltilwa makazini wamoja na Fasidati Isa Ibrahimu wakati kao hunu idifai ya Volcan kawaka hashiri hena mnakao listaratibu za ekipe Panasco za kuendelea tu harma surface na hunu ligol la vili na jau lentwa makazini handia za penalti wamoja na Samina Abderrahman Kudurwa wali gol la raru la koto atoma kabisa alchama la Volcan loltilwa wamoja na Nambar Shendra yani de Zainour Nourdin. Rika m'a un peu découragé, mais siku leo vu que jana victoire sibai tena 3-1 rimene score njema e matizemachirija ungarjos buterjuse sehito wei machi yadunga bani mfumo jao huni Panasco atuenda hamo mkabala wa hambu wanukawa asenda sikana tu na chamale FC Shuani ezi usutul chamale FC Shuani wei machi handa yao washindwa tu hanzia za tapiver wakati kao hunu wajitamka ambao katujitekeleza harmu shonda shamuroni na huni chamale Olympique warenge shwabashini hautia machi ya Shuwanzani baina yao na Infantino ya Hobata ya mitsamihuli hunu ekipu ya la watu haramu muji wa Bata hunu watabadzi wa kabisa katika hunu washindwa hamagoli ya para 11 hamoja na hunu Sara pamoja na Christina Eme Razana Mampiave hunu halakika waonesa tu utaalamu katika hunu wanunulwa ili chamale Olympique lengeze maarifa na nabahati nyingi za utia magoli na zodi za mkinishiha wakati kao hunu watezaji bolu wa iliwani washindo wa hensi magoli 7 harma magoli kao diatilwa wamoja na chamale Olympique ya Moroni na Christina Eme Razana Mampiave hunu aonesa utaalamu katika hunu akanai bahati ya hotel goli la tano lahe be hunu ya mahakimu waonesa tu hamba hunu akala watu halmaldangadzo bezo kao ya mapicha tu ezonesao hunu Christina kakala wa halmaldangadzo wakati kao de pasi ya kufanywa Dangadzo la mfumo wa bidi mtuendelea tu tarehe 26 kao dejao na hulu chamale Olympique ya Moroni wasilindwa tu ho mitsamihuli wanukao watoda wagabidi lichamale FC Inangala umuji wa Jongwe harma imbude. Habari za ulimwengu. Ukraine hawaketi nyangwe makatiano imarahia wa ujumu fundisiwa namna ya urumia ze bunduki